Alright. Ino ni Mutuse TV. Naende masi mawea kamwe tangi. Nwadhyo mwa mwasiye kwa kekoya Ol Jororok ni kauntini ya Nyandarua. Masi mawea anedhi atutia. Itina wakwethi aneka wa a surgery ila itina idhwa ye successful. Masi ni wadhimu wa kumosie kwake Ol Jororok kauntini ya Nyandarua na vala makili ma enende medhi tumabikite kuunondo wachadhe cha kumumasia kana madhiko atanga si obamwe na aini kivadhokanyo ni medhiwe mabikite chadhine keu katikati wa aini ala mabikite chadhine cha kumumasia masi mawia kamwetangi ndivamwe na Steven Kasolo andeke ya Mudhanga Zipora Herrick Rosalyn Katungwa katikati wa aini yangi kuma elembetane iyo kamba namo atanga si la mebikite cha dhine keu ndivamwe na atanga si makuma andene wa radio ya Mbaitu FM adhiani FM Ngombao TV katikati wa radio ingi kuma elembetane ya Ukamba. Masi anedhi ya wa kana anedhi itwe aithuko mandhi ni wa radio ya Mbaitu FM ata namba kuitwa. Na hindi ando ingi ni manidhiwe makunika mono ni kikuu cha masi mawea. Na vala ando ingi mwanekie mena kiyo kuma ila masi watutie nkina ukumasiwa kwake na pala indi masi mawea kamwetangi wethe wa adhiuma waha masi kwake kwe Ol Jororok ni kauntini ya Nyandarua nende masi anatwa itwe ni James Mwangi nende vala manadhi metwe na mwana umwe na ende masi ediwe atutia kwa kwethiwa aneka wa surgery ila itana successful andwenge na enendi makuma ukambani mnediwe makunika mono nikutiwa nidhayo kwa masi mawea ula unai kipenzi cha wengi masi nunende kieta mono ni edukesi ya make kuma ukambani. Numwe dhitwe adhiani. Na hindi kuma au maadhiani. Edhwa hindi okamba itu FM. Nibala unayandadhu kuma gina kutiwa nidhayo kwake. Na hindi idhie Mamutuse TV. Tuna kwa siya may the soul of masi mawea kamwetangi rest in eternal peace. Ntukona na inge on that beautiful show masi kipenzi cha wengi na hindi kwa mume wake nandu mamusi wa masi tenda o kumwende o kia kisio ula umuyane na hindi kwa hithu kisi ya make na ate imake kuma different parts of the country na wanaande si anza diaspora tuimwende ya ukia kisio ula umeani endo ya sengai deka makosa ngai eka what is right ula wailete ngai takes the best nononi emasi e the best ku ungu uwasua na ende ahmosa masi thiumua na mwugo ino ni Mutuse TV. Kitho ndo subscribe ndi ni wa channel kitu likana kusubscribe. Nga nao kitho ndo kwata content ito kaminda kalatu ya thewa o tuambi upload. Till next time. Tuenda kwa siya. Bye bye.